Miaka mingi sana. Usituuze. Wachana na serikali. Wacha serikali iendeze mambo yao vile waliambia wa Kenya. Wacha wasukume mambo yao. Wewe kuwa opposition. Sasa ukitoka opposition ni nani atatusaidia wa Kenya? Wa Kenya watajua aje watoto wameuawa 500. Nani atakosoa Kenya? Kwa hivyo mimi naomba ile timu yote tunashikana naye, tushikane na tufanye kitu moja. Ile ingine ni mimi ningesema. Nilisema nitatetea mtu yoyote, Mkenya yoyote, mahali popote yako njustakangi kulipwa. Nataka kumwambia mheshimiwa rais na serikali yako, rundisha Murkomen kazini. Aina haja ufute Murkomen utuletee sirichiri. Saa hii toke ni hata mtu akilipa ni kama kukojoa kwa choo ya wenyewe. Yaani uwezi omba hata mahali uzuzuki ndogo hivi. Ndiyo hiyo tuliletewa ya token. Kutoa Murkomen. Murkomen kitu ilifanya afutwe. Ni kusindana na hao manjenzi. Saa tu. Lakini huyu sijiri ulituletea huyu. Hakuna mtu wa mujui. Na tunanaomba wa Kenya. Tusiwe na wivu. Uwezi chenjiwa mtu ambaye anakula ngamia na mtu alikula kuku. Afadhali Murkomen alikula kuku kuliko huyu anakula ngamia. Huyu mmeletewa chirichiri. Anakuja kutumaliza. Na naomba wa mtu yoyote yule ana akili mzuri. Na naomba president. Hakuna cabinet umefanya risavo. Hii ilikuwa mambo ya kuchezea wa Kenya. Rundisha wale ministers hawana makosa wafanye kazi yao. Na njenzi msindanganywe. Kwani kutoa Murkomen weke chirichiri. Ni nini inamaanisha hapo? Umutoa ameharibu kwa mafuta. Alikuwa kwa stima ameharibu. Hapa kuna mama alizinyanganywa 17 billion. Ni nini ingine ile mnakosania? Mimi naomba. Kwa sababu najua Murkomen alisikilia wale watoto wote walikuwa wamefungwa juu ya miraa, aliwarundiza. Nani minister mwingine ameweza india mkulima wa miraa? Sisi tutasimama Murkomen arundi. Na sitaki kitu kingine. Ni Murkomen arundi. Ile ingine rais hata ukiishi kuimba. Hata mkiizi kusema serikali iwe mzuri. Awa askari kama unawalipa 17,000. Corruption ya itawaiisha. Chukua askari. Waongezee msara. Wapende election. Corruption itaisha. Lakini askari ana msara. Ana chakula. Uniform munamuzia. Gari mpaka gari ya serikali siku hizi. Raia wanaambiwa waweke gari ya serikali ndio itoke. Iende ikaangalie scene. Sasa ni Kenya gani tuko naye? Vitu sile simple. Sene sinaweza toa watu kwa barabara mumeshindwa. Ni kungangana hata hii cabinet unatoa. Umeambiwa utoe cabinet yote umesarambita. Kila mtu ako kipande. Ama uze Kenya kila mtu akule yake aende nyumbani. Hii Kenya yuzwe. Mimi nipewe kipande yangu niende. Hii cabinet usikii mlemavu anatajwa. Hii cabinet usikii ya nini? Unafukuza wale wengine unaacha wengine. Wote warundize. Kama ni kwenda, muende nyumbani na niambie njezi. Mimi na wasupport. Lakini msikubali watu wengine, wafukuzwe, murundisiwe yule mwizi, mutolewe mtu kama Murkomen. Na sijawahi ongea na Murkomen na hata simujui. Ni vile niliona yule ameletwa kwa ndoketi yake. Hana maana, ni mzee. Unatoa yule youngest, mnaleweka mtu anaenda ritaya, amebakiza miaka hata 5, macho ipotee juu ya uzee. Hapana, hatutakubali. Kwa hivyo Kenya ni yetu, sisi sote. Na niambia walemavu. Hawa njezi wakimalizana na maandamano yao. Yetu ni ile ya amani ya kutoka na wiruchia. Hakuna barabara gari zitapitia. Na hakutakuwa na mawe. So sioni ni wapi askari watatokea na. Ni wapi askari watatokea na matiangas. Na mabunduki. Sisi ni wiruchia. Ndio zitatoka. Na wale wenye wamebebwa na vitanda tutoe nje. Kwa sababu walemavu wanakufa usiku na mchana mheshimiwa rais. Na corruption itaisha. Njua uguzi mahali corruption inafaa. Wewe yule unatuma na bunduki ende akachunge corruption yana kitu. Yule mwenye umeajiri. Anaitizo pesa. Anaambiwa inapelekewa rais. Na wewe utaki kujua. Kwa hivyo sisi tukorende. Kama mimi ni korende kuongoza walemavu. Wapati ya keo. Mulemavu yule tukonaye ni mmoja tu. Anaitwa Mwaura. Hakuna mwingine. Kwa hii serikali. Na naomba Mwaura hata wewe ukiongea. Hata kama ulipata kanafasi unasema. Walemavu wamesoma. Na hawana kazi. Kwa hizi ministers yote, mapies, maparastato, hawezi sikia upata mlemavu. Kwa hivyo akijetu tunakuja kuipigania. Nashukuru Mungu, napenda wa Kenya, Murkomen mpaka arundi. Gashagwa, hata impichiwa, na MP mmoja hapa, anazunguka na tupeza to opposition, akipewa pesa inje, ya kutambaratiza Mount Kenya,
Mount Kenya tutashikana, na kama ni ukabila, wacha iwe ukabila. Ukabila ndio imeleta hata Raila kwa serikali, ukabila ndio imeweka Ruto kwa serikali, ukabila ndio inafanya watafute Kalonzo, ukabila ndio inafanya watafute Musalia Mudavadi. Kwa hivyo hiyo kututisha, tutatishika. Na niambie Gachagua, siku moja, hata kama mnasemanga mimi Gachagua anasemanga mimi ni mkabila, siku moja utaamini hata mimi ni mume. Wewe ni Mumeru kwanza bwana. Mama yako ametoka hapa Meru, wewe Gachagua bwana. Acha kutishwa na hii mtu. Jaza mara moja tufukuze hii takataka. Asanteni. Mheshimiwa, kabla tumalizie, tumeona Gen Z walianza maandamano yao wiki mbili zilizopita sasa. Na Raila Odinga ambaye ni mheshimiwa upande wa upinzani hakukuwa Kenya. Na tuliona ujumbe ametumiwa kwamba akasema mzee tunakuheshimu sana, umefanya kazi yako ya kutosha. Lakini tuwache hapa sasa tumalizie kazi ambayo ulianzisha. Lakini sasa tunamuona Raila Odinga ni kwamba amekuwa mtu mwingine tofauti na ule ambao tulikuwa tunahitaji. Manake alisema dialogue, tumesikia umesema wa Kenya hatutaki dialogue. Kwa nini sasa hivi dialogue imekuwa ya maana sana? Raila alikosea. Hii mambo ya vijana yao njenzi wakianza maandamano yao ya serikali, Raila hakuwa Kenya. Alikuwa shughuli zake. Na walimuomba kama mzazi. Akamwambia baba, hata aligonga hapa. Baba, tuachie sasa. Raila angeachia hawa youth wafanye. Tumeizi kuandamana hatujawahi fika mbunge. Tumeizi kuandamana hatujawahi vunja cabinet. Tumeizi kuandamana hatujawahi ona president akienda kuongea TikTok na Twitter. Tumeizi kuandamana hatujawahi muona Facebook wa kikomenti. Kwa hivyo Raila kitu ningemuomba, ile heshima amepewa na Wakenya. Awachane na wanjenzi, wapeleke. Hata hii maandamano inaendelea, ni ya vile Raila aliingilia. Raila angenyamaza, walikuwa wapee serikali nafasi, serikali njipange, iwajibu manjibu yao. Na kwa saa hii, wanasema, wamechezewa na serikali. Kwa sababu wale watu walitoa, ndio wanarudiza tena. Sisi wameambia watu wetu, watu wamekufa bwana. Watu wamekufa, watu wajapata. Na ninataka kuambia wa vijana wangangane, paka Kenya tupate haki. Na president kitu ile atafanya, si ya kuita akina Raila, si ya kuita watu opposition, ni akae na serikali yake vile ilikuwa. Vile aliomba kura. Kwani atachukua watu opposition wote? Hata mimi nilikuwa opposition. Hata mimi nataka kuwa minister. Kama imekuwa ni serikali ya coalition, hataweza. Kwa hivyo kutoa watu wake kama akina Moses Kuria, akina nani, wote wakae kwa serikali. Tuwaulize, tuwakosoe. Vile vijana waliwakosoa, asikize hawa vijana. Lakini kusema kuwaleza ni itazaidia wazau. Watu wamechoka, watu wako na shinda, watu wanalala njaa, na hakuna mtu anaogopa kufa. For now, ni president akae chini na timu yake ili aliomba naye kura, vile alikuwa amepanga mambo yake, asikize hawa vijana. Awaelekeze vile watapata kazi. Awaambie vile watafanya. Raila yeye anaenda EU. Siaombe kura za EU, kwani unazikaniza Kenya ya nini tena? Wewe umepata kazi EU. Ni nini unataka tena hapa Meru? Ni nini unataka hapa Kenya land? Sisi tunakuombea upate kazi. Nao hawa wanataka kuopewa kazi Kenya. Na uwezi watoa Kenya. Kwa hivyo mimi niko na imani vile vijana wanaambia mzee, mimi napenda Raila kwa damu yangu yote, na muamini kama Yesu msalabani. Baba, wachana na hawa vijana watoe sauti yao. Usiwafungie kabisa. Wacha watoe vile tunatoanga, tunaridhika. Asante. Mheshimiwa, leo lazima Wakenya wasikize kile ambacho wanahitaji kusikia. Sasa hivi Raila ameamua kuingia kwa serikali, anataka dialogue. Lakini tunaona wale principal kama Kalonzo Musyoka, kina Orengo, kina Babu Owino, wale watu ambao walikuwa nyuma yake kumuunga mkono, wamekataa, wamesema hatutaki dialogue. Huenda kutakuwa na tatanishi kati ya Raila Odinga na pia kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni rais sasa hivi, ambaye ni William Samoei Ruto. Huenda kukakuwa na tatizo kubwa, manake sasa hivi tunaona ugawanyiko. Sasa kuna tatizo kwa sababu Raila pale ameenda, na Raila wajua, naambia Wakenya, Raila ni wakandi tatu. Ukiona Babu Owino hayuko, ukiona Magarina hayuko, ukiona Orengo hayuko, Raila hajaenda pale kwa sababu kuna kitu anataka. Raila anaweza kuwa anaenda kutosaniza, akizaa tosaniza aondoke. Juu kama Raila ako serious, singekuwa mimi naongea hizi. Ningekuwa mimi siongei hii mambo tunaongea. Hii ya wasee kutengana, Raila hajaamua, hata yeye Raila mwenyewe hajaamua kama anaingia kwa serikali. Na ndio nataka kuambia kama hao MP wote wa Mount Kenya
wameanza kutaka kukosea mkubwa yetu kama Gachagua. Wajua hata kama mimi na support Raila, kuna na undugu na mimi mahali nimetoka Mount Kenya. Siwezi senda kusupport Raila kama kwetu hakuna kiongozi. Sasa nitakuwa namwambia nani anatuongoza? Ndio naambia hawa vijana wote wako Mount Kenya waheshimu. Kama huyo JK anaitwa JK ama anaitwa JK. Kama huyu JK MP Wandria, yeye anataka kiti ya Kirinyaga kuwa governor. Ile kiti hata ipata. Kwa sababu tunataka kila area iwe na strong. Yule mtu anawasimamia na ndio tuko na deputy president. Kwa hivyo JK akikaa kuzunguka, ajue Raila ni kandi zake anacheza. Nataka kumuuliza saa hii. Kwa sababu Raila watu wake wamekataa ingie kwa serikali. Sisi tunangangania Raila asiingie kwa serikali. Kwa sababu serikali Gachagua hatawezana na Gachagua. Na Raila akitaka kuisha saa hii. Na Ruto akitaka kumalizwa forever. Achukue Raila, anjaribu vile anataka kutoa Gachagua. Ruto hata waisikika na hata waionekana. Na Raila ataisha. Ruto, Raila wanaisha siku moja. Lakini uzuri wa baba namjua kandi zake. Atatusikiza. Na mimi niliambia Raila usiingie kwa serikali. Imebaki miaka mbili, anakuja kushikaniza nini? Jezi ndi hawa wametokea. Wameingia mpaka mbunge. Sasa hii MP wote wale walipiga yes. Hakuna yule anaendanga kwa wake nyumbani. Si ati anapigwa. Ni kuulizwa maswali tu mpaka anachanganyikiwa. Kwa hivyo waache kuingiza askari wetu kwa vita yenye wanaulizwa maswali. Paka wawe accountable kwa pesa yetu. Sasa kwenda kuita askari wauwe watoto na marizazi na kuulizwa maswali, hiyo haitaingiana. Waulizwa maswali, nao vijana wachunge wale watu wanaingia kuharibu mali ya watu. Ndio Wakenya wawasupport. Nataka kuambia youth, ndio Wakenya Gen Z wawasupport. Mtu yoyote anaharibu kitu ya mtu. Kama yule aliruza gari yangu mawe. Mimi ni mlemavu, nahusika wapi na sijawahi ajiriwa na serikali. Siko kwa serikali, mimi ni kama nyinyi. Kwa hivyo tuwe na watu wanataka serikali wajibike. Si kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo Raila ako pale, ni macho iko pale, miguu iko pande yetu. Ndio unaona Orengo hayuko, ndio unaona timu yake yote haiko. Huyu nani huyu anamfuata huyu ndipite anaitwa Oparanya. Oparanya yule ni kazi anataka. Lakini naye kazi atapata aje kwa serikali na Gachagua naye ako hapo anategea. Ndio wanapea huyu JK nini? Huyu JK ndio wanapea JK pesa ya kwenda kupiga Gachagua. Ndio watoe Gachagua nini? Kwa hivyo nataka kuambia watu wa mlima Gachagua anatolewa na watu wa opposition, ndio wanapea MP wenu pesa, awapee mamilioni. Hiyo amepewa ya kukuja kuimpeach Gachagua. Asikule peke yake. Nilikuwa hapo akihesabu pesa yake ikisemekana ile atapewa. Kwa hivyo upea watu wa mlima. Asanteni. Na Raila Odinga aliambiwa na JZ tulia. Na sasa wangangane na Ruto, President William Samoei Ruto. Sasa hivi tunaona kwamba aliambiwa kwamba dissolve the cabinet na akaweza kuwatoa kazini wale. Lakini jana tumeona kwamba wale sile sura bado zimerudishwa pale. Ni kadi gani hii William Samoei Ruto anachezea? Manake Wakenya wamekasirika, jezi wamekasirika na wameamua kwamba shut down the whole Kenya. Mambo itakuwaje? Ile makosa Ruto amefanya, amechezea hawa watoto na anachezea Wakenya. Kitu president angefanya alikuwa ameweka, alikuwa amerundisha roho za watu wakajua hao kumbe hao ndio walikuwa wanakosea rais. Sasa saa hii hata jeshi walikuwa wameanza kufurahi kwa wakati Ndwale alitoka. Alafu uchukue huyo Ndwale tena urundizie wale jeshi wenye walisherekea kama wewe rais. Ukiona mtu mwenye anafaa arundi hata kazini, unaweka mwingine mbaya kuliko yule. Ndio nilikuwa nauliza kama rais kakusema ukweli. Kama uliambia kupiga risavo, piga risavo yenye ambaye watu ni waerevu na wanaona. Uwezi hata ange wasimamiza. Angesema fulani na fulani na fulani bila alisema Mudavadi. Angesema fulani na fulani aachwe. Hao wengine waende. Lakini kama anaendezwa na upepo, Kenya itaki hivyo. Yeye mwenyewe ndio walileta hiyo system ya kusoma masomo ya bure. Hata yule mtu akuwa amesoma wakati wetu, sasa tunaenda kumbaro. Kila mtu anajua kusoma. Unaenda unasoma masomo ya watu wazee. So we know. Ama niongea kizungu leo wa Kenya. Ndio mjue Ruto ameisha sasa. Bia ameisha. Kurudiza au amerudiza? Hakuna kitu. Sasa ututolee Murkomeni. Utuletee mwizi mkubwa. How comes nini? Ni nini hiyo inaleta faida gani? Na nataka kumwambia Mbaikezi urudiza Murkomeni. Umerudiza waome? Ulimwambia aache kiti ya MP?
umerundiza wale wote walikuwa wameomba viti na wakaingia mbunge, umewarundiza. Murkomen hata yeye aliomba kiti, ukamwambia aache, umrundize hata kama ni wa kwenu. Mimi nilisema nitakuwa natetea haki za kila mtu. Mimi katika Kenya hii hakuna mtu mwingine nitatetea. Wale minister wote walitolewa. Ni Murkomen ndio aliomba kiti na akachaguliwa na watu wa kwao na wakampenda na wakampea nafasi. Na wewe ukaenda kumwambia aache kazi ya community, umpe kazi. Kwa hivyo ile kazi ulimwambia utampea, uwe change siri na Murkomen. Hiyo ni kukosea hata Mungu. Wallahi. Tuongea Kiislamu hapa bwana. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo lakini yote najua ya Mungu. Asante. Kuna kesi ambayo imeshtua Wakenya wote. Kuna hii kesi ambayo iko pale kwa Re Embakasi East ambao maafa mingi imefanyika pale ya wasichana wetu. Na wengi wanatolewa pale wako na zile alama za bunduki. Lakini tumeona DC kitu ambacho wamefanya wakachezea Wakenya macho, wakaweka mpaka zile panti za red kule nasema kwamba kijana, kuna kijana aliweza kuua wale wanawake pale na vijana kidogo kidogo. Lakini Wakenya wanasema kwamba huyo si Mkenya, ni mtu ambaye amechukuliwa kule. Inamaanisha kwamba serikali imeshindwa na kazi mpaka inaenda kurudisha Wakenya ni kama mazuzu, hawajielewi. Lakini Wakenya nao hata zii tunapenda kupinga. Lakini kuna wawili niliona wameshikwa, wameongezewa kwa wale. Wacha tuweke ndauti kwa Amini, kwa sababu Amini amefanya kesi mbili tatu nikimundauti na nikaenda nikapata ni ukweli. Kuna wale wameletwa ni kama askari walikuwa wanasaidiana na yule. Kama wale watastakiwa, nitaamini ndio walikuwa wanasaidia yule. Lakini kama wale hawatastakiwa, mtu mmoja hawezi huwa wale watu. Lakini kulingana na Amini, tumpe 69. Tumpe nafasi ya kwa hiyo ofisi. Na tunataka kila mtu aamini sekta yetu, lakini askari wetu. Ile shinda wanapitia hata wanaweza kukonga kofi. Unampea story hapa na umekula nyama na hajakula na kukonga. Kwa hivyo ndio nasema president akimaliza, akikubali kusikiza wa Kenya. Mimi kitu ningemuomba. Sivyo sama anti wale angeanza na waanze na hawa askari. Namba 2 ingie kwa walimu. Namba 3 madaktari. Watu wanatezeka hapa nje. Na sisi tunapigania vitu haina maana hapa. Na JNC ndio watasaidia hizi zinda zote na tuzovu. Kwa hivyo mimi kitu nasema, president hakuna cabinet alifanya reserve. Alituchezea akili. Na ile akili ametuchezea, ukiangalia kama yule wa education, yule alikuwa mdogo wake ndiye amewekwa. Ukiangalia kama yule amepewa Meru, ni mtoto wa yule ametoka. Kutahiri, kulelewa. Sasa hii ni mchezo, hakuna kitu hapo. Gashago leo tumemwona kule Kirinyaga, ameongea na akasema yeye bosi wangu ni hawa wa Kenya. Na kaomba sana jenzi siku ya Jumanne asiende maandamano. Sawa, wa Kenya tuwe pamoja na tupiganie haki zetu.